Karibu tena kwenye kipindi chako kupendacho cha fizikia. Ninaitwa Mama Physics. Tupo katika mada za physics practical ama practical pamoja na theory. Kwa hiyo leo tunawasilisha mada yetu ya practical. Okay. Ama experimental physics. Ama experimental physics. Okay. Labda tuseme tu kwamba physics as a branch of science can be easily learned through experiments. Can be easily learned through experiments. So then, it is believed that when you are using more than one sense organs, learning can take place so easily. Do we know the sense organs? So we have five sense organs. One, we have an ear, eye, we have an ear, we have a nose, a tongue, and also a skin. So if you can use more than one, it is better to understand what you are learning about. Okay, so these are sense organs. So what is the aim of an experiment? The chief aim of any scientific experiment is whether to verify the law, which have been derived from a certain phenomena, or to discover the law, which govern a certain phenomena. So these are it is an aim of an experiment, the chief aim of an experiment. So whenever you're performing any scientific experiment, you need several things. So things to consider when you are performing, any scientific experiments. One, you should understand the theory. And also, you should understand the objective. What are you going to do? Why are you going to do? That is an objective. For example, ninataka kupika ugali. Ugali kwa sababu gani? Lengo langu ni ile. But you should understand the objective of your experiment. And also, you should understand the apparatus. Which you need to use. For example, on cooking, I want maybe cooking pot, maybe a charcoal, or a gas, maybe a spoon, and some of the materials which are going to be used to cook there. So that those are the apparatus or equipment or materials to be used. You should understand that. After then, the procedure. Zile hatua. Ninataka kupika ugali. Nitaanza hatua gani? Je, nitawasha mkaa kwanza ama nitapika kwanza kabla ya kuwasha mkaa? That is an hatua. Kwa utafuata hatua kwa hatua ili ufike. Lakini pia after then you should collect the data. Data collection. Kwenye data collection hapa sasa ndio kuna mchezo ndani, kuna shida kidogo. Wanafunzi wengi sasa hivi tumezoea kufoji. Kuna kitu kinachoitwa kufoji. Forgering imetawala. Kwa hiyo labda tu nikutoa wasiwasi wanafunzi kwamba ondoa kwamba ile hofu kwamba nitafeli kwa sababu sijafoji. No. Fanya real practicals. Kwamba cha msingi kwamba ni kwamba wasaishaji hawasaishi kulingana na jibu moja tu. Kwamba practicals mara nyingi inakuwa na range. Range kwa sababu gani? Kila practical kwamba kuna errors in practicals. Kwamba haitegemei mimi na fulani tukafanana exactly, but tutawiana. Tutasogeleana lakini hatutofanana exactly due to errors. Kwa hiyo usiogope issue ya kufeli ukafanya forgery. Nini our aim basi? Kwa nini kulazimisha ufanye really practical na sio forgery? Kwamba wewe leo tunakuhitaji ama tunahitaji kwamba tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa critical thinkers and creative. So ile creativity tunaijenga kuanzia secondary school levels ama primary school ama chekechea. Tunamjenga mtoto kuanzia vile anapotengeneza kuchezea viungu, atengeneze udongo, aumbe maumbo mbalimbali. That is creativity. Tunamjenga mtoto awe critical thinker, lakini tunataka mtoto awe creative. Kwa kumfanya kwa kumunibuni, maanake utaondoa creativity
utaondoa creativity yako, kwamba leo utakuwa daktari utahudumia watu vibaya, mwisho wake utaua watu. Utakuwa mwalimu utafundisha watu kwa kufojifoji, mwisho wa siku utaua kizazi hiki. Kesho umekuwa engineer utatengeneza mabarabara mabovu, utatengeneza nyumba mabovu, mwisho wa siku hakuna future generation. Kwa hiyo tunakushauri wanafunzi, collect data, fanya real practical, then collect actual data. Hata data collection you need to do a data analysis. Data analysis, katika data analysis manake calculations zote zitafanywa ndani ya data analysis. Kama kuna issue ya kuchora graph, basi utapresenti kwa kuchora graph, then mwisho wa siku utakuja na results. Utakuja na results ama matokeo ya nini umekifanya, nini umekipata. Lakini mwisho kabisa utakwenda in error analysis. Error analysis kwamba tumejifunza kwamba we have two types of errors. This is the systematic error and the random errors. Kwa hiyo kutoka kwenye specific experiment, utaelezea error from the specific experiment by considering the two types of errors. Whether it is derived from the apparatus given, or you are a human error, or the environmental factors. So ukichambua vizuri hapo tunapata kwamba we have two types of errors, whether it is systematic or a random error. Okay. Asante, usikose kuangalia kipindi kijacho ama video inayofuata kwa ajili ya kuangalia nini tunafanya katika kuandika ripoti. Ama ripoti yetu inatakiwa iweje? Baada ya kufanya haya yote, manake unatakiwa uandike ripoti. Kwamba hapo sasa tunakuja kujiuliza, je, kile tunachokifanya secondary school levels, nikizungumzia O level and advanced level, hii ni report ama sio report? Experimental report or sio experimental report? Majibu utayapata tutakapoangalia features of the report. Okay, thank you. Karibu tena.